Habari za jioni, naitwa Godfrey Kazinja toka Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania. Tafadhali ungana nasi katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Paka kufikia saa 3 asubuhi ya leo, ni maeneo machache ndio yameweza kuripoti mvua na kiwango cha juu cha mvua kilichoripotiwa ni milimita 7.2. Kiwango kilichopimwa katika kituo chetu kilichopo huko Liamungo. Hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite kama inavyoonekana katika runinga yako. Usiku wa leo, hali ya kiubaridi bado tunaitarajia katika maeneo mengi ya nchi yetu. Hata hivyo, maeneo yote ya nchi yetu tunatarajia yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Hapo kesho, mkoa wa Kagera pamoja na Mara tunatarajia kutoka kuna hali mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Mwanza tunatarajia kutoka kuna hali mawingu kiasi, ngurumo kwa sehemu chache na vipindi vya jua. Ukanda wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi tunatarajia kutoka kuna hali mawingu kiasi, mvua nyepesi katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Upepo wa bahari tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa pwani yote, na hali mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni ya wastani. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni madogo madogo. Jua litawahi kuchomoza katika maeneo ya Tanga na Pemba saa 12:35 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:12 nyakati za asubuhi. Jua litawahi kuzama katika mji wa Mtwara saa 12:10 na kuchelewa katika maeneo ya Kigoma saa 1:01 nyakati za jioni. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kwa hapa nchini, kiwango cha juu cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 31 katika mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora. Na kwa barani Afrika, kiwango cha juu cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 39 katika mji wa Tripoli huko nchini Libya. Asante kwa usikivu wako na tunakutakia uangaliaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Asante.